daktari kiwa ni komando. Komando ama ukipenda komando tu. Vidiat Jamar. Vidiat Jamar. Di Jamar is starring kwenye horror cinema. Tuchampata basi jina la cinema Karan Via Dogra. Karan Via Dogra. Jina la cinema. Jina lake kamili basi Vidiat Jamar. Tuingie sasa upande wa Dilakot County. Hapa ni upande wa Dilakot County. Na sasa upande wa Dilakot County ni sehemu ambao hapa basi kuna kikosi kimoja kidiadri zaidi cha kimagaidi ambacho kinaongozwa na jitu kwa jina la AK ama ukipenda Amrit Kawalsin. Amrit Kawalsin ni huyu jingili ambaye watu wanaamini gibasi atimbaka kako na nguvu fulani za kishetani. Watu waga wanaamini atimbaka kako na nguvu fulani za kishetani. Sasa huyu jamani jingili mbaya mbovu. Wah, salala. Kwanza cheki akipita pari kama pari cheki akaona mtoto. Na ninja msikiti. Cheki macho. Wah. Ndio wale putra. Wanamuita AK. Kwa ufupi yani Amrit Kawalsin. Amrit Kawar. Manake AK. Alitishia mtoto nyau, kutishia mtoto maisha yake. Just imagine ni kana kanini yani mtoto mchanga zaidi. Lakini sasa ujangili ni wazimu. Alikuingilia basi na kikosi chake cha kimagaidi. Alikuingilia kwenye basement frani ya mzee frani ambaye alikuwa basi mwana siasa. Oye. Mzee ndiye huyu alikuwa mwana siasa. Amekuwa mbunge. Lakini serikali yenye alikuwa anafanyia kazi imeng'olewa mamlakani. Amekuwa mbunge ambaye amekuwa kipingana basi na uharifu sana huyo mzee mandevu. Walola yai. Lakini sasa alikuingilia Amrit Kawalsin. Beri ko uske ghar mein uske maran da. Maza hi kuch aur hai. Nahi. एंग्री बर्ड दी गल कर रहे सी जी मैं तो भाई अकांबिया मदे unajua sasa serikali yenye ulikuwa unafanya kazi imengolewa mamlakani. Na nimekuja kupata habari kwamba na kweti uko na binti mrembo sana kwa jina la Simrit. Sasa nataka kumuoa binti yako. Upende unato usipende. Cheki macho yake hujamaa venye inapolea. Yeah, sasa hii akona historia yenye inafanya watu wa muogope sana kutokana basi na haya macho yake. Ati yeye ni mtu ambaye hapa basi waga wanaongeaga na shetani, wanakuraga story na shetani live and direct. Anaendaga kwa shetani na hachomeki. Lakini mzee Mandevu alifahamishwa sasa ile kitu iko. AK yani Amrit Kawalsin anataka kumuoa binti yako. Na lazima ufanye hivyo. Upende usipende. Ah, mrembo mwenyewe basi anaweza kukuingilia sio mwingine ndiye huyo basi manzi kwa jina la Samarita. Ah, ni manzi aliweza kuumbwa wakati muumbaji alikuwa basi bila shaka pale anaanza kuumba warembo. Mrembo ambaye basi aliweza kuzaliwa hakika akazarika. Mrembo kwa jina la Simrita ambaye basi arachomole wakachomoka. Ni mrembo wa mtaa huu basi bila shaka pale wa Dilakota. Dilakota na huyu jangili basi kwa jina na Amrit Kawalsin ameyapa atamuoa. Wapende wasipende. Manzi atake asitake. Ni kitu ambacho basi bila shaka pale ameyapa huyu jangili kwa jina na Amrit Kawalsin. Lazima atamuoa huyu manzi. Hapa basi wazazi wake wapende wasipende. Ya tumare. Mzuri kuja kaambia manzi sasa ile kitu iko na kuoa. Tumandasha. Babaka kamwambia nenda kwa nyumba. Eki. Lakini manzi kadai sita olewa na mtu kama huyu macho inakaa kama ni ya shetani. Hey! Hey! Usio wewe. Wajo. Hapa kuna wajo. Same. Kwa jina la Kiki. Tere upar to goli waste hone da darbe nahi mainu. Wajo kwa jina la Kiki anafanya kazi hapa basi kwake kwa kina Samir Samrit. Yes, manzi rembo lazima ujitayarishe. Mwanzo ninakuoa. Huku mimi ndiye kusema. Na nikisema ni wewe ninaoa, upende usipende, unipende usinipende, utake usitake, wazazi wako wakatae wasikatae, ninakuoa. Lakini mwanzi ni umwa, aka
kumwambia hata ikiwa hapa basi nikipewa dogi. Nikipewa dogi niulizwe kuolewa na umbwa ama kuolewa na mtu kama wewe. Nitachagua dogi, nitachagua mutina, nitachagua dogi, nitachagua umbwa niseme niowe kuliko kuolewa na mtu kama wewe. Mwanzo you are just but a bastard devil. Kisha imagine ati ni mtu unataka akubali uoe binti yake. Wewe. Sinona mimi ni kazi ni ya shetani eh. Bas. Utawi sakta. Kama huyo demu hata kuwa bibi yangu. Wate sakta. Mimi ni kazi ni ya shetani. Yeah. Na nitakuja ni kuwe. Miri sakta. Na mtaka ni muoe. And nobody can touch me. Can touch me. Wow. Anataka kumuowa Samurit changu vu. Makosa. Anataka kumuowa Samurit changu vu. Na kisha kachomoka na kikosi chake cha kimagaidi disaini kama hiyo shasha. Mchike lukte. Sasa, hapa basi, Samurit na yame hapa. Wuku wali kuja kujadria na basi bila shaka paro wakua na dadake stara kama hiyo. Huku Samurit yame hapa, yeye hata kubari kuolewa. Lakini dadake na muambia sikiza. AK akisema amesema, heri tu ukubari. Gale me mala dale bali ka bakra acha lagega. Rakini manzari kata. Awe. Kazi ni ya shetani, awe shetani mwenyewe, sitaolewa na yeye. Lakini manzari stuki harusi imepangwa. Keko manino, manzari kufika hara zenyewe hizi, aristuki ya jangili amepanga harusi. Mianiko namna gani, AK Marriage Simrit. Simrit anaorawa hapa basi bila shaka pare na AK. Na kisha sherehe ndizo hizo, hapa basi mziki nao ndiyo hiyo. Mwanzo, apende pende Simrit. Hapa basi bila shaka para AK ameamua kumuoa. Mpaka mziki ametayarisha harusi zenye wizi. Mziki wa kuhakikisha hapa basi harusi itaweza kufanywa. Mziki ya kuhakikisha harusi itafanywa. Huku na magaidi wake wakiwa na mazinga mikononi. Ni sherehe za harusi ya kurazimishwa kwake Samurit amuoe AK kwa mziki. Wa! Hiyo yote ni sherehe basi gaidi ameandaa. Lakini manzari mrenga live and direct. Simrit, mwambia never ever. Goronia tura, aliumwa na moyo shusha. Walele yae. Sasa, Samurit alicheki akaona. Ile kitu imebakia tu chenye anaweza akafanya ni kuhepa. Kwa hivyo alikuja akaambia sistake. Manzi nahitaji unisaidie. Lazima unisaidie kuhepa kuchomoka ardhi zenye wizi. Mwanzo sasa, sina otherwise. Sina otherwise. Mbele huyu gaidi ameniwekea basi ulinzi. Magaidi wamejara zenye waizi. Huku Samurit alicheki wazazi wake disaini kama hii. Mwanzo alipatwa na huzuni kuimagine na waacha. Akakumbuka venye wameishi maisha mazuri, venye wazazi wake wameishi kumpa raha basi. Akakumbuka siku moja ilikuwa ni siku ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, yani birthday party yake. Kumbuka venye waliweza kuchiza basi bila shaka pare na dadake na mamake pamoja na babake. Nakumbuka venye wameishi maisha mazuri hapa nyumbani wakiwa pamoja kabla basi cha kikosi cha magaidi hawa wake Amrit Kawar Singh hawajakwengoria. Lakini sasa imefika pahari, huyo hapa basi manzi wetu hana la kufanya wala la kutenda. Hajui afanya nini, ida tu basi awaache wazazi wake na ahepe. Kwa hivyo aliamua kuepa. Majengine na walikuwa wamewekwa ardhi nyewezi kuhakikisha kabisa kabisa huyu manzi hataenda popote. Kwa hivyo wakati ambapo manzi alichomoka na wao walimfuata mbio mbio. Cheki. Wakati tu ambapo manzi alichomoka na wao walifuatana na yeye mbio mbio. Cheki. Walitoana na yeye nyau nyau. Salala. Walitoka nyau nyau na yeye. Lakini manzi alikuwa ameomba dadake amsaidie. Cheki. Huku na AK ameambia magaidi wahakikishe huyu hapa basi manzi hata chomoka hapa hata enda popote. Wa! Ala! Lakini manzi hii plan hakupanga kuwa peke yake. Walipanga na babake. Pundi si pundi. Wakapanga pia na dadake. Hawakuja kucheki, huyu ni sistake. Ni sistake Samurit. Mwanzo Samurit mwenyewe ndio huyu. Samurit mwenyewe ndio huyu. Walikuwa wamechora plani basi bila shaka pale dadake azubaishawara magaidi kisha naye apate nafasi ya kuepa. Mwanzo kuna mishoni anataka kuepea kuro pande wa Canada. Lakini maskini wa Mungu tena mbele yake wale majangri. Makusha. Wale majangri, majangri wake AK. Oi! Oye tapli par jaiye. Ya huyo dia sister nilo wetu. Tafadhali ma idea wetu. Wewe ni bibi ya mduzi wetu.
come on, twende. Come on. Sasa unaona aje ndio tunaongea na yeye hapa. Sasa hawezi akaenda pahali. Sisi ndio kusema hicho kijiji, si ndio eh? Sasa hawezi akaenda pahali. Okay, chikadi yetu pelekea Budosi. Lakini manzi alichomboka mbio mbio. Ndio huyo chacha. Manzi hataki Simrit, hataki kuolewa na yeye. Sasa unaona aje ndio tunaongea na yeye hapa. Sasa hawezi akaenda pahali. Sisi ndio kusema hicho kijiji, si ndio eh? Sasa hawezi akaenda pahali. Okay, chikadi yetu pelekea Budosi. Lakini manzi alichomboka mbio mbio. Ndio huyo chacha. Manzi hataki Simrit, hataki kuolewa na AK. Na AK inamlazimisha, imagine ukilazimisha demu akuwe bibi yako. Apende sipende Simrit. Hapa basi bila shaka para AK ameamua kumwoa. Lakini kumlazimisha awe bibi yako, hiyo ni ngumu. Unaona? Ni ngumu zaidi. Manzi mbio mbio huko mitani na hakuna mtu anaongeaga. Pundi kipunde, walipatana na nani? Bibi yake Jamal. Ama ukipenda the commando Karan Drogra. Wah, kumbe jamaa wetu wamehepia hapa basi ni huu mtaa wa Devar Kota uko karibu na mpaka. Kumbe jamaa wetu wako raizi. Tafadhali ondoka, wacha hiyo manzi ya kuja. Mdozi wetu nataka kumuoa changu uvu. Na sisi ndio kusema hapa. Hera. Nani? Nani mnaambia ondoke? Kama manzi hataki kuolewa na mdozi wenyu, basi ambieni mdozi wenyu achane na manzi. Sijui manzi. Aya wani otoe we. Wewe unatujua wewe. Huyo manzi lazima olewe na mdozi wetu cha nguvu. Sepa ujui mdozi wetu wewe. Wewe. Okay, na nyinyi basi hamunijui. Mimi siwajui na nyinyi hamunijui. Okay. Hivyo nimesema mwachane na manzi kama hataki kuolewa na mdozi wenyu. Unajua mtu, hakuna mtu anaogeaga tukiogea hii town. Wewe. Adulito ora moragei. Bas, getuda akatumwa. Getuda. Aliwekeni wateke. Cheki. Getuda. Shara na nda kuwa wase kai mashakaya. Nani mwingine? Noge. Adoige. Watwe ka. Mwisho kabigi ji waliamua kumkuta wakiwa wote. Lakini wachunge, this is an Indian commando. Manza kambua kaa hapo. This is an Indian commando bana. Kwa hivyo itabidi wasi, itabidi mchunge. Sasa cheki DR kuja kuwa under area shasha. An Indian commando. Why? Unashika. Nani? Unashika nani? Wah! Kemanida. Junge mokonyo. Dungwa kisu. Wa. Hawa shachukua manzi likuepa na hapa naona kumeharibika lakini kidogo kati akati nini akaruka disaini kama hiyo kisha kuwa andaria. As long as manzi hataki kuolewa basi hataki na itabidi mwachana na yeye. Why? Ala sana ala manzi akaambuka hapa ni kuonyeshe hawa watu watakuwa wanasikia mtu kama mimi wana hepa. Sore na unakuja eh dani kanirodhori kemeje Geshohe mwaganu kisha karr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 
kando. Eh? Washalala. Jackie. Sore moru kisher. Nani huyo mwingine? Ako wapi mwingine? Chukua silaha sasa. Toka. Chukua. Why? Hacheki na watu. Una upanga usijaribu kutuonesha bunduki. Aya makomando bana. Kujaribu kunionesha bunduki. Nukuza. Kisha. Inda. Why? Na kama kuna kitu basi ya mtafanya. Hakuna pahari munapeleka manzi. Ruka. Anagonga mbaka dinga. Mbaka gari. He's a commando man. He is a commando. Huyu ni commando bana na danga manya. Danga ma. Danga manya. Kakando. Kai.
Lucha! Kare Samson adidadi Owini! Funi kwa kichwa. Manza na shidwa kwani ni Samson adidalida. Waa! Uwa kachukua chupa. Miss. Sita miss tena, wacha ni kuja ni kugonge. Cheki menya nifanyiwa. Miss. Gonga ukuta. Kisha. Teke. Shalala, chafuli wa sura. Ala, yuwaitwa vidiati jamar. Abana machizo. Ha! Wanyama kwa kidogo kidogo walikuja mbio mbio. Aha. Letani story. Muka uga. Semeni. Manze ndi ya ripenda. Umetupiga juu jana hatukukula ugali. Leo tunaenda kukula ugali na tutakula hiyo ugali na nyama choma. Gojo utaona kesho tukikuja vya utakuwa na nguvu. Endeni mkule. Ado tu wewe. Kale tu kusoka. Ni ukuona wewe, ni ukuona. Utaona vya tutakufanya wewe. Ati waende wakakule. Kumbe Manze sasa plani yake imeharibika. Na jamaa wao wakachomoka, Manze kashindwa haya. Anaenda aniache na nani? Na hawa watu sasa kulingana venye wamechapwa watakuja kunimaliza. Hello? Hello? Sasa baada alipiga makelele. Ndika unaweza kupiga wanaume namna hiyo? Bye. Kwani wewe unaweza kuniacha namna hiyo bana? Unaniacha mimi namna hiyo bana? Hao watu wote wametandika kesho watakuja kwangu kunitafuta. Sasa unaniacha namna gani nikuwa peke yangu hapa bana? Mimi siwezi waachwa na wewe tena, twende. Kadu magoro kaka. Wewe tunaenda na wewe wapi? Sasa unauliza tunaenda na wewe wapi? Umetandika watu kujara ni kuonyesha kujara tutaendar. Ingia mje rohne. Sasa jamaa alipelekwa pahali ya juu akaona okay. Wacha nione bangi ya huyu demu imefika wapi. Ewa mwanaume unaweza kuwa wewe ni komando, unaweza kuwa wewe ni DJ, lakini demu akikuja anakuzubaisha. Sasa cheki, komando mzima amezubaishwa na demu. Demu akamwambia waende na hajui ni wapi na akaenda. Yeye mademu unaweza shidwa namna gani? No. Lakini ni hii mbavu yetu Mungu alitoa akaweka. Najua kwa kila demu, wacheni niwaambie watazamaji kuna kuwa na mbavu yetu. Kwa hivyo kama wewe ni